Pana nya tufungie. Sasa Nairobi oye, Wakenya oye. Mimi nimekuja hapa kuongea kwa niaba ya ODM. Mnajua Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa Azimio. Mnasikia hiyo? Na mimi nataka nimrudishie shukrani kubwa. Mmekubali kuungana na hao viongozi ambao wako hapa kukomboa demokrasia ya nchi hii. Muko tayari kukomboa demokrasia? Wazee wetu wazalendo walipigania demokrasia mwaka wa 63. Na tena hiyo mambo ya demokrasia ikawekwa kwa katiba mpya. Na leo tuko hapa kukomboa hiyo demokrasia. Na sisi hakuwa hatuwezi kubali kwenda kwa kura ya 2027 kama hatuna reforms katika IBC, kwa sababu tutakuwa tunamaliza wakati. So tuko hapa tunataka reforms katika IEBC. Hata kama Chebukati ameenda, lakini itafika wakati mpaka akuje ajibu yale amefanyia Kenya hii. Mnasikia? Tuko pamoja, tuko pamoja. Mungu awabariki. Haya, Nairobi oye!